Nam, kumekucha na haya mashambulizi ya vikosi vya Urusi yakiendelea huko nchini Ukraine. Na hii video nimekuandalia maalum ili upate kuona matukio mbalimbali ambayo yamepata kutokea na kushamili zaidi katika uwanja wa kivita. Kama unapata kuona hapa, video hii itamaliza kila kitu kuhusiana na mashambulizi yote ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Ni kwamba helikopta za mashambulizi hizi za Urusi zinaendelea kufurumisha makombora ya kutosha na kulipua maficho ya vikosi vya Ukraine huko nchini Ukraine. Hivi sasa ni kwamba yameshamiri, kama unapata kuona hapa, haya ni mashambulizi ambayo yanaendelezwa na vikosi vya Urusi, ikiwa ni moja kati ya hatua ya kuendelea kuteka maeneo mengine, miji mingine, lakini pia maficho mbalimbali ya vikosi vya Ukraine yameendelea kugundulika na kulipuliwa vibaya mno, kama unapata kuona hapa. Na haya ni mashambulizi ambayo yamejiri siku ya leo. Nami nikukaribisha kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, nikiendelea kuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa vita, ni kwamba jeshi la Urusi hivi sasa limeamua kufanya mashambulizi pia kwa kutumia helikopta na mifumo maalum ya kurusha makombora. Kama unapata kuona hapa, basi huko Urusi inaendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa sana, na malengo haswa ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kunyakua miji mingine na mpaka wakamate Ukraine nzima. Basi kama unapata kuona hapa, haya ni mashambulizi ya hari na mari kutokana na vikosi vya Urusi ambao vinaendelea kunyakua maeneo pale nchini Ukraine. Kama unapata kuona hapa pia, video hii inaonyesha wanajeshi hawa ambao waliweka maficho katika kituo hichi cha treni. Basi hapa pia makombora ya Urusi yanarindima, kama unapata kuona hapa, na kambi hiyo mara moja inateketezwa. Na kama unapata kuona hapa, mwanajeshi mmoja kombora limemlipukia hapo na ameteketea. Na hii ni hali ambayo inaendelea katika uwanja wa kivita, na ni ya kawaida sana kutokana na namna ambavyo pande zote mbili zinafanya mashambulizi. Kama unapata kuona hapa, wanajeshi wengine hawa wanaenda kujificha huko, kinachoenda kuwatokea hutoka uamini. Tizama video hii, kama unapata kuona hapa, tayari wamewekwa kwenye target na huyo mmoja anachungulia hapo, basi analipuliwa. Kama unapata kuona hapa, hiyo kombora ambalo linatumwa na kikosi cha Urusi, basi linaenda kudestroy kila kitu eneo hilo. Tizama, na hichi ndicho ambacho kinafanyika katika uwanja wa kivita. Lakini pia kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kujikita zaidi huko mistuni na kuweka masniper wa kutosha ambao wako tayari kabisa kushambuliana na vikosi vya Ukraine ambavyo vitahitaji kusogea maeneo ambayo wameendelea kuyadhibiti na kunyakua. Na popote ambapo wanapita Warusi, basi wanahakikisha kwamba wanasafisha kila kitu na kuendelea kusonga mbele, na hii inawawezesha zaidi katika uwanja wa kivita, kwa maana kwamba vikosi vya Ukraine vikirudishwa nyuma, basi kusogea tena maeneo hayo inakuwa ni ngumu, kwa sababu vikosi vya Urusi vina cover maeneo hayo na kuendelea kusogea mbele zaidi. Vikosi vya Urusi havipangi kabisa kurudi nyuma, bali vinaendelea kusonga mbele, kitu ambacho kinaendelea kuwawezesha zaidi katika operation hii, kwa maana kwamba tunaona wanaendelea kusonga mbele. Sniper kama unavyopata kuona hapa yuko tayari kabisa, endapo akaona tu kuna mwanajeshi wa Ukraine anasogea, anapigwa. Basi na vikosi vingine vya Urusi vinaendelea kuzunguka, kama unavyopata kuona hapa, vinahama kusogea maeneo mengine kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwinda wapi walipo wa Ukraine, ama wa Ukraine wanakuja kwa njia gani. Kama unapata kuona hapa, kuna huyu sniper anamlenga huyu jamaa hapa. Hebu tizama kwa umakini, huyu jamaa amejisahau, anajua kwamba yuko salama, anapigwa. Kama unapata kuona hapa, hii ni kazi ya masniper. Na sniper mwingine alitungua mwanajeshi huyu usiku. Kama unapata kuona hapa, mwanajeshi huyo wa Ukraine akaripuliwa namna hiyo, na habari yake ikawa imeishia hapo. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika uwanja wa kivita, kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya ya mashambulizi ya kutisha. Lakini pia drones zinaendelea kuwasaidia zaidi katika uwanja wa kivita. Ikumbukwe pia kwamba drones ndizo ambazo zinawezesha kutambua wapi vikosi vya Ukraine vipo, na drones ndizo ambazo zinawezesha kufanya mashambulizi ya kutokana na namna ambavyo zinatoa taarifa za kiintelijensia katika uwanja wa kivita. Na hii ni operation ambayo imefanywa na vikosi vya Urusi tangu kuanza kwa operation mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi sasa. Basi matukio muhimu haya yameendelea
kuwekwa katika channel hii. Endelea kufuatilia channel hii, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Kama unapata kuona hapa, hii ni drones aina ya kamikaze. Basi drones hii mlio ukisikika tu wanajeshi wa Ukrain wanachanganyikiwa na kukimbia. Kama unapata kuona hapa mwanajeshi mwingine huyu na mwenzake wanaripuliwa utokao uamini. Kama unapata kuona hapo hichi ndicho ambacho kinafanyika huko nchini Ukraine, na haya ni mashambulizi ambayo yanaendelea katika misitu pia, ambako tunaona wanajeshi wenye silaha wakiendelea kuteka wanajeshi wa Ukraine kama unapata kuona hapa, na huku wakiendelea kushambulia kwenye maficho kokote ambako kunaonekana kunaweza kawa na wanajeshi wa Ukraine. Basi zinapigwa risasi za kutosha kama unapata kuona hapo, kuhakikisha kwamba hakuna mwanajeshi wa Ukraine ambaye amedhamiria kuishambulia Urusi anasalimika katika uwanja wa kivita. Na ndege za kivita za Urusi bado zinaendelea kuvurumisha makombora katika maeneo mbalimbali na mikoa mbalimbali ambayo imeonekana pia inawafaa Warusi. Basi wanaendelea kushambulia maeneo hayo na miji pia, majengo marefu yanaendelea kuangushwa kutokana kwamba majengo kama hayo yanatumika na vikosi vya Ukraine ambao vinakaa juu na kuanza kushambulia wanajeshi wote ambao wanatokea sehemu mbalimbali. Na ikumbuke pia wanajeshi wa Ukraine wanafanya taarifa za kiintelijensia kwa kutumia drones, lakini pia na wenyewe wanatumia darubini ili kujua vikosi vya Urusi vinatokea sehemu gani, na hii inawasaidia kushambulia. Cheki mwanajeshi huyu amekimbia kwenye kifaru baada ya kusikia mlio wa drones aina ya kamikaze, na drones hiyo inaripua kifaru hichi utokao uamini, wanajeshi wamekimbia pembeni kabisa. Na hii ndio ambayo inaonyesha kwamba drones aina ya kamikaze kutoka pale Irani ni drones ya kutisha kuliko. Kama unapata kuona hapa katikati ya mji hapa, basi mashambulizi yanafanyika kutokana kwamba imegundulika ya kwamba vikosi vya Ukraine viko maeneo hayo. Lakini pia mistuni huku kunaendelea kuwa na mashambulizi ya kutisha kama unapata kuona hapa, na mjini huku asilimia kubwa sana wanajeshi wa Ukraine wameendelea kukaa kwenye majengo marefu. Basi majengo hayo yanaangushwa kama unapata kuona hapa. Vikosi vya Urusi visasa vimethamiria kwamba vinaiondosha kabisa serikali ya Ukraine ambayo inaendelea kunyanyasa Warusi katika taifa hilo, lakini pia kureta mambo ya huko magharibi. Lakini pia drones hizi zinatumika kama unapata kuona hapa, hichi ni kifaa, yani hii ni simu ambayo wanatizamia maeneo ambayo drones inaonyesha kwamba hapa pana wanajeshi, basi ndipo wanashambulia eneo hilo. Hii imerahisisha zaidi katika uwanja wa kivita, na ndio maana tunasema vita ya teknolojia ni vita mbaya zaidi kuliko vita ya kushika bunduki. Kama unapata kuona hapa pia wanajeshi hawa waliweka kambi zao usiku usiku, wanashambuliwa kama unapata kuona hapo. Na hii inaonyesha wazi ya kwamba drones zinaendelea kuwezesha ama kurahisisha vita, na hii drones zimeendelea kusababisha vifo vya mara kwa mara kutokana kwamba zenyewe zinapita kila mahali na zinatoa taarifa za kiintelijensia, na inarahisisha zaidi mashambulizi ya Urusi kufanyika katika maeneo hayo. Na hii inasababisha pia vikosi vya Ukraine viendelee kushindwa kutokana na kwamba wanashambuliwa kila wanapojaribu mbinu za aina mbalimbali, basi wanajikuta wanashindwa mbele ya vikosi vya Urusi. Na huu ni mji wa Bamut ambao pia umpata kunyakuliwa. Basi hapa palikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinajitokeza kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Ukraine. Vikosi vya Ukraine vilikuwa vinasumbua sana maeneo haya, na ndipo Urusi kaamua kulipua na kunyakua eneo hilo. Basi ikarahisisha katika kuzingira eneo hilo, lakini pia ikasababisha wanajeshi wa Ukraine kupata tabu sana, na Marekani pia kupata tabu kutokana kwamba silaha zao zote zilikuwa zinapotelea maeneo hayo. Basi hii ikawa ni kama kichaka cha kupotezea silaha, na wanajeshi wengi zaidi wakawa wanafariki katika eneo hili. Basi maeneo mbalimbali yameendelea kuwa na milipuko ya hapa na pale, ambayo tu inaonekana ina wanajeshi ambao wanafanya mashambulizi ya athiri dhidi ya mipaka ya Urusi kutokana na maeneo ambayo Urusi imepata kuyaidhinisha. Ikumbukwe pia Urusi ilifanya operation hii mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, baada ya kuonekana kutokuelewana baina ya serikali ya Kiev na serikali ya Moscow, na hii ndio ikasababisha vikosi vya Urusi kuingia pale nchini Ukraine na kufanya operation hii ambayo imedumu kwa takribani mwaka mmoja mpaka hivi sasa. Basi mpaka hivi sasa vikosi vya Ukraine vinaendelea kurudishwa nyuma mara kwa mara, na mashambulizi ya Urusi yanaendelea kushamiri katika maeneo ya huko Ukraine. Na mpaka hivi sasa inafikia hatua Urusi imenyakua eneo la Bamut, lakini pia na eneo la Soleda, lakini pia na Kherson na maeneo mengine huko. Basi hivi sasa target ya Urusi inahamia zaidi huko Donbas,
kuhakikisha kwamba wanayaunganisha maeneo hayo na yanakuwa sehemu ya Urusi. Baada ya hapo pia wataendelea kusonga mbele ili waweze kunyakua Ukraine nzima, kwa maana kwamba Ukraine kibakia basi bado watakuwa kama wanawarea magaidi ambao bado watavamia eneo la Urusi. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin lazima tu amalize operation yake pale nchini Ukraine, kutokana na kwamba akibakisha tu hata mkoa mmoja basi atakuwa amefuga magaidi, na hichi kitasababisha pia wa Ukraine hawa ambao wamebakia, ambao ni wanajeshi ambao wanapingana na serikali ya Moscow, basi wanaweza wakaivamia tena Urusi. Na tukio hili linatazamwa kwa ukaribu zaidi na kwa umakini mkubwa, hivyo inarahisisha zaidi bwana Vladimir Putin kuendelea kutamani kuongeza maeneo ili awaondoshe kabisa hawa watu waamie huko ikibidi Marekani wakaishi, kuliko kuendelea kuwa maeneo ya mipaka ya Urusi, kwa maana kwamba wanaweza wakashambulia tena taifa la Urusi. Naam, nikukaribisha kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia ni kukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali. Mara kwa mara tumekuwa tukikuwekea video hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo ambao unaendelea hapo nchini Ukraine, kutokana na operation ya bwana Vladimir Putin ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Kama unapata kuona hapa pia kifaru hichi ambacho kinatumika katika kusafisha njia kimepata kulipuliwa na vikosi vya Urusi, na michezo yao ikawa imeishia hapo hawa wa Ukraine. Kwa maana hiyo pia upande mwingine tunaona helikopta kama hizi pia zinaendelea kufanya doria na kulipua ripua maeneo mbalimbali ambayo yamepata kupimwa na drones, yakaonekana yanawezekana kabisa kushambuliwa na helikopta. Kwa maana hiyo hawajitesi sana, helikopta inaenda inashambulia chapu, na baada hapo kinachofuata ni drones kukagua eneo hilo salia basi wanamalizia, kisha vikosi vya Urusi vinasokea eneo hilo na kulidhibiti. Na hii ndio inasababisha pia wa Ukraine kuchanganyikiwa zaidi katika uwanja wa kivita. Lakini pia makombora ya Urusi yanatumika vema katika kushambulia miji mikubwa na kudondosha majengo marefu ambayo yameendelea kutumika na vikosi vya Ukraine, ambavyo pia vinaonekana wazi kukaa maeneo ya juu na kuendelea kusumbua wanajeshi ambao wanapita maeneo ya chini. Kwa maana hiyo, ili kuondosha kikwazo hicho, basi yanatumika makombora mazito, ambayo kombora moja likitumwa basi linasambaratisha korofa zima, na hii inarahisisha zaidi vikosi vya Urusi kusogea maeneo hayo. Ikumbukwe kwamba ngome lazima iwe na wanajeshi juu, kwa maana hiyo wanajeshi walio juu wakiangushwa chini, basi hakuna ambaye anaona nini kinakuja mbele. Hii inanikumbusha kauli ya rafiki yangu mmoja ambaye alisema yeye alipanda juu na akapata kuchungulia kesho. ndugu yangu, basi tukiendelea kuangazia katika masuala ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine kutokana na vita ambayo vinaendelea, basi ni kwamba mashambulizi yanazidi kuwa makubwa na hali ya kivita inaendelea kuwa mbaya siku hadi siku, kutokana na namna ambavyo pande zote mbili zinashambuliana kwa kasi kwelikweli na kuhakikisha kwamba kila mmoja anataka kumuondosha mwenzie asiwepo katika ulimwengu. Na ndio maana pia tunaona upande mwingine bwana Vladimir Zelensky anaendelea kuomba msaada kwa mataifa magharibi, hahitaji kuitafuta amani na mwenzake ambaye ni bwana Vladimir Putin, bali anahitaji magharibi waingilie kati ili wamsaidie kumaliza adu yake huyu. Ukraine paka hivi sasa ameshindwa kwa bwana Vladimir Putin. Hichi anacho kihitaji saizi ni NATO iweze kumshambulia bwana Vladimir Putin ili aweze kutawala mpaka taifa la Urusi. Ina maana Ukraine pia inaweza ikawa ina mipango, ama niseme ina mipango ya kutawala mpaka Urusi, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa maana hiyo Ukraine inaamini kwamba NATO ikiingilia katika vita hivi na Urusi ikapigwa, kwa maana hiyo Ukraine itajiongezea maeneo, aidha itatawala mpaka Urusi nzima. Na pia richa kwamba Marekani imemwaahidi
Ukraine ya kwamba endapo akashinda vita au akashambuliwa vibaya mno lakini ikaonekana ameshinda, basi mali zote za Urusi ambazo zimetaifishwa atakabidhiwa, kitu ambacho kinampa ujasiri ama pia niseme tamaa ya kuendelea kuendesha vita hivi. Basi ni hizo ahadi ambazo anapatiwa na mataifa ya magharibi. Na kwa upande wake bwana Vladimir Putin, licha kuwekewa vikwazo vya kutosha kuhakikisha kwamba anasitisha vita, lakini bwana Vladimir Putin amekaza msimamo na kusimamia kile ambacho anaamini ya kwamba ni salama kwa taifa lake, na ndio maana tunaona mpaka leo bado operation inaendelea pale nchini Ukraine, licha kwamba mataifa ya magharibi yanaendelea kumwekea vikwazo mbalimbali kuhakikisha kwamba bwana Vladimir Putin anasitisha vita hivi, lakini hakuna dalili yoyote ya bwana Vladimir Putin kusitisha vita hivi, na ndio maana tunaona mpaka hivi sasa bwana Vladimir Putin ameendelea kuwakunjia sura mataifa ya magharibi. Na mpaka hivi sasa tunaona teknolojia zinaendelea kuwa kuvumbuliwa siku hadi siku kutokana na namna ambavyo vita hivi vinaendeshwa, basi tunaendelea kushuhudia mambo mengi zaidi. Mpaka hivi sasa tumefikia hatua ambayo tunaona drones ambazo zina uwezo wa kupiga risasi. Hii ni hatari zaidi katika uwanja wa kivita, ya kwamba viongozi wa kijeshi wanaendelea kupigwa katika uwanja wa kivita kutokana na drones za aina hii. Drones kama hii inalenga shabaha na mlengaji anakuwa ameshika simu tu na yeye anakulenga, kisha unajikuta umepigwa risasi. Na hii itasababisha teknolojia nyingi zaidi kuendelea kuvumbuliwa, kwa maana kila teknolojia inaonekana basi uvumbuzi wake unaleta teknolojia nyingine. Kama unapatakuwa na hapa pia vikosi vya Ukraine vinaendelea kupewa mafunzo ya kijeshi na Marekani, lakini bado hakuna chochote ambacho wanaweza kukifanya mbele ya bwana Vladimir Putin katika uwanja wa kivita kutokana na namna ambavyo wanaendelea kupigika. Kama unapatakuwa na hapa hivi vigari pia nadhani wanapewa ili waende wakapambane na bwana Vladimir Putin, mtu ambaye anatumia mpaka maroboti. Yani hii ni ajabu sana, yani vikosi vya Ukraine viende na pikipiki mbele ya maroboti ambao yana silaha kali kweli kweli. Yani ni kitu ambacho kinashangaza kweli kweli ya kwamba Marekani imeamini ya kwamba hawa wanajeshi wanaweza wakapambana na maroboti yale. Labda tuendelee kutazama kwa sababu kila kitu kinaendelea. Mimi nikukaribishe tu kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, tusupport kwa kubonyeza subscribe hapo chini ya video hii. Lakini pia unaweza kutusupport kwa kushare video yetu ili tuendelee kufanya vizuri zaidi, basi ni pale tunapokuwa nanyi ambao mnatufuatilia. Na hizi silaha ambazo zinatumika na maroboti ya Urusi, basi zina mionzi mikali kama unapata kuona hapa, lakini pia tunaona kwamba Marekani na yenyewe pia ina silaha za mionzi, basi huenda labda ikiipatia Ukraine huenda na yenyewe ikazitumia vyema katika uwanja wa kivita. Lakini hivi sasa silaha za mionzi ambazo zinatumika na maroboti ya Urusi ni silaha hatari zaidi, kama ulivyopata kuona hapa gari hii ikiyeyushwa kabisa na silaha hizi. Hii inaonyesha wazi ya kwamba silaha hizi ni silaha hatari kabisa katika uwanja wa kivita, lakini pia ulimwenguni kote. Urusi ni taifa ambalo linatisha kwa sasa kutokana na namna ambavyo limepambana na nchi zote ambazo zinapeleka silaha pale nchini Ukraine. Kumbuka pia nchi zote ambazo zinapeleka silaha pale nchini Ukraine manake zinataka Urusi ishindwe, aidha hazimhitaji Urusi bali zinahitaji Ukraine aweze kushinda vita hivi dhidi ya Urusi. Lakini pia drones zinazoendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali hususa ni kudestroy kambi za kijeshi ambazo zinawekwa maeneo mbalimbali hususa ni huko mafichoni, mistuni, basi drones hizo zimeendelea kudondosha makombora na kulipua kabisa kambi za kijeshi kama ambavyo unapata kuona hapa. Na hii inasababisha makamanda wa kijeshi wengi sana kufa, kwa sababu makamanda wa kijeshi lazima wakae maeneo fulani ili uendelee kutoa amri, basi vituo vyao vinalipuliwa kama unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kutisha, lakini pia kwa upande wa huko vitani basi ni hali ya kawaida sana, kiasi kwamba wanaporipua tu kambi kama hivi wanajua kabisa tumeangamiza kiongozi wa msafara ama tunasema kituo cha mawasiliano. Basi hali kama hii inaendelea kuwa ni hali ngumu kabisa katika uwanja wa kivita, kutokana kwamba akiangamizwa kiongozi basi vijana wanabaki wanasuasua, mwisho wa siku inabidi wajisalimishe mikononi mwa maadui zao, kitu ambacho
kinaendelea kusababisha wanajeshi wengi kujikuta mateka katika uwanja wa kivita. Kama unapata kuona hapa, huu ni uhalisia wa namna ambavyo drones hizi zinaendelea kuleta maafa katika uwanja wa kivita. Lakini pia maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana hayana watu kabisa, lakini kumbe watu wapo ndani ya majumba kama unapata kuona hapo. Nami nikomee hapa kwa taarifa ya muda huu. Asante. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye channel yetu. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza kaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusechi na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, marizia J ya pili. Channel yetu ni hiyo ya kwanza.